handsome boy, ni kweli ambari anataka mtoto wako? Eh? Ni kweli ambari anataka mtoto wako? Si ndio? Hey, hey, handsome boy. Eh, anataka mtoto wangu mbaya. Ambari anataka nimjenge ball. Eh. Anataka ni pregnant so. Ni dili taibana. So sijui anadaiaje lakini namwambia ambari atulie kidogo kwanza hata photo baada tuwezi piga naye. Mbona umezipiga photo naye? Ambari is not my type. Atulie kwanza. Type yako. Mi type yangu ni msanaka kama mimi. We can say Winnie Odinga and so on and so forth. Kwa wasichana wa Akothe, kuna yote mwenye umecrush, kuna yote mwenye unazaniona ni type yako? I think kuna ude maitwa Rui Baby. Rui Baby. Rui Baby aliniambia nikuwa na birthday ni muite. Ndakuita itakuwa May 18th. Rui Baby usijali utakam lakini utakuwa regular. Na sasa tukizungumzia event ambayo inahusika sasa hivi. Umekuja kusupport Tricky ama umekuja kuwatch the event? First of all, naweza sema this is like our event. Because Tricky is more than a friend. Yeah. It's like a brother because we have been with him all since this journey started. So naweza sema nimekam tu yani kumengage kama family friend. Yeah. Alafu any word for unaezaambia nini Tricky? Je event. Naezaambia Tricky mazee me I'm seeing you mazee you'll become the big and the big and the biggest comedian. Nimeona dream yako. Your dream is valid mazee. Ngangana bro. Na tuombe sana mazee. Usahau kuomba. Jalango naweza sema tu is someone who follows his heart. Je who believe whatever speaks in his heart. Jumina believe kenye naongea kwa roho yako sio kenye naongea kwa mwili. So nasema tu one word for him mazee.